السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله المتصف بصفات الكمال. المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفر فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نغزان وإسلام baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa hakika mwezi wa Ramadhani umekurubia, tumebakisha pengine Ijumaa moja tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie na atujaalie na atuandike katika wenye kuona mwezi wa Ramadhani na wenye kuweza kusimama kwa ibada mbalimbali kuanzia kufunga na ibada zote ambazo ziko katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kufunga mwezi wa Ramadhani ni sheria ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wala hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kupangua
sheria yoyote katika sheria zilizopangwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalala. Mwenyezi Mungu akipanga jambo, sawia jambo lile sisi tumelipenda, sawia hatukulipenda, ni wajibu kulitekeleza. Sawia twajua manufaa yake, hatujui manufaa yake, ni wajibu kulitekeleza. Sawa sawa twajua hikma yake, hatujui hikma yake, ni jukumu letu kufuata maamrisho tunaoamrishwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalala. Kwa utaona Mwenyezi Mungu katika dini yake ametuamrisha mambo ambayo sisi ni lazima tuyafanye, kama ambavyo ametukataza mambo ambayo sisi ni lazima tukatazike nayo, ni lazima tujiepushe nayo. Mambo haya tuloamrishwa, mambo tulokatazwa, mambo tuhalalishiwa, tulohalalishiwa, mambo ambayo ni mubahi, wanazuoni wameapa jina wakaita hizi ni al-ahkamu shar'iyya, hizi ni hukumu za kisheria. Yaani katika sheria ya Uislamu utapata kuna mambo lazima, kuna mambo ni sunna, kuna mambo ni haramu, kuna mambo ni makruhu, kuna mambo ni mubahi. Yote haya wanazuoni wameyatoa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa hukumu za kisheria, miongoni mwa hukumu za kisheria ambazo sisi tumewekewa katika hizi ibada ni zile hukumu zinazojulikana kwa jina la fardhu ainin na fardhu kifaya. Kuna faradhi sisi huziita fardhu ain. Fardhu ain, kama wanavyotueleza wanazuoni, ni jambo lolote ambalo ni lazima ulifanye wewe mwenyewe, hauwezi kumwakilisha mtu katika jambo lile. Kama hii swala ya Ijumaa mathalan, hauwezi kumwambia mtu nenda kaniswalie, mimi niko nyumbani napumzika. Hauwezi, kwa sababu kila mtu ni lazima akaswali Ijumaa yeye kama yeye. Hauwezi kumwakilisha mtu ukamwambia nenda kaniswalie swala ya alfajiri, mimi usingizi umenilemea, wewe niwakilishe katika swala ya leo. Hauwezi, kwa sababu swala ya alfajiri ni lazima uifanye wewe kama wewe. Hauwezi kuwakilisha mtu mwingine, na ukimwakilisha haisiji mpaka uifanye wewe mwenyewe. Wanazuoni wasema hizi ni fardhu ain. Fardhu kifaya wanasema ni zile ambazo si lazima ufanye wewe, waweza mwambia mtu nenda kafanye, mimi leo sina uwezo wa kufanya. Waweza kumwambia mtu nenda kafanye, mimi napumzika. Waweza mwambia mtu nenda kafanye, mimi nina shughuli zingine. Wanazuoni wanasema hizi ni fardhu ain. Wanasema kama kumuosha maiti, hakuna ulazima. Waislamu sote tujumuike katika chumba cha maiti tumuosha. Wakiosha baadhi, wengine imeondoka kwetu sisi ile ulazima wa kumuosha maiti. Kumkafini maiti, wanasema wanazuoni hizi na nyinginezo ambazo ni fardhu kifaya, hizi sasa ndizo ambazo lau Waislamu watashikana nazo kisawasawa, Waislamu wataendana nazo kama inavyotakiwa, kutapatikaniwa kitu kinachoitwa atawazunul mujtamai, kutapatikaniwa usawa katika jamii. Furudhul kifaya ndizo zinazoleta utulivu katika maisha. Furudhul kifaya ndizo zinazoleta usawa katika maisha. Furudhul kifaya ndizo zinazomfanya kila mmoja akahisi hata mimi katika Uislamu nathaminiwa. Ndugu zangu, tuelewe kwamba fardhul kifaya haina mwenyewe. Fardhul kifaya yamhusu kila Muislamu. Kila ambaye ajua mimi ni mukallaf, basi fardhul kifaya yamlazimu yeye kuifanya. Ni kama ule mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume aliposema mathalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fiha, mfano wa mtu ambaye ameshikilia sawa sawa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, yuwakatazika anapokatazwa, yuwaamrishika anapoamrishwa, yuwafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu yuwayataka. Mtume asema mfano wa mtu huyu
na mtu ambaye hayafuati maamrisho ya Mungu, hana haja na kile anachokatazwa na Mwenyezi Mungu. Mtume asema kamathali qaum, mfano wa hao watu wawili ni kama mfano wa watu istahamu ala safinati, walipiga kura, wakapiga kura ya kuingia katika jahazi. Baada ya kura kupigwa, fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, baadhi ile kura ikawaangukia, nyinyi mtapanda juu kwenye jahazi, wengine kura ikawaangukia, nyinyi mtapanda mtakaa huku huku chini. Watu wakaingia kwenye jahazi wakiwa mtupu mbili, wengine wako juu, wengine wako chini ya jahazi. Mtume asema wa kana alladhina min asfaliha, wale ambao walikuwa chini sasa walikuwa idha staqau min almai, wakisikia kiu, wakitaka maji ya kunywa, maru ala man fawqahum, kuwafuata wale wa juu, jamani tusaidieni na maji, wale wa juu wakawasaidia na maji wale watu wa chini. Sasa zile panda shuka za kuomba maji, panda shuka, zikawakera wao watu wa chini, wao wao wenyewe wakajiambia, jamani mbona tawakera wenzetu, kila mara tupanda maji, tupanda maji. Lau anna kharaqna fi nasibina kharqa, lau sisi huku chini tungelitoboa tundu na sisi tukapata maji huku huku, tusiwe na shida ya kupanda juu. Wakatoa hili wazo, waonaje wakitoboa tundu pale chini watapata maji ama watagharifi wafe? Bila shaka watagharifi wafe wote. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, fa in yatrukuhum wa ma aradu halaku jamia, hawa watu wa juu wakiwaacha wale watu wa chini wafanye watakalo, watoboe tundu maji yaingie, watakufa wote. Mtume asema wataangamia wote. Wa in akhadhu bi aydihim, wakini wakiwashika mikono wakiambia, jamaa msitoboe tundu huko, naja wanaja ujamia wa chini wataokoka, na wote kwa jumla wataokoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupatia mfano huu kama kutujulisha kwamba jambo lolote ambalo ni la jamii, jambo lolote ambalo ni fardhu kifaya, huwa si la mtu. Ukinyamaza ukasema halinihusu, lamhusu fulani jambo lile, mimi yule maiti hanihusu, haina haja nikazike, yamhusu fulani kwenda kuzika, basi yule maiti asipozikwa tutaangamia sote. Yule maiti akitupwa tutapata madhambi sote. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumedharau fardhu kifaya. Lakini lau tutasimama tuamrishane, tutasimama tukatazane, tuhimizane, basi ndio pale sote tutaokoka na sote tutakuwa tumemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, labda tuende moja kwa moja katika tulicho kikusudia kukizungumza katika hii hutuba ya Kiswahili. Ndugu zangu, tulichokusudia kukizungumza leo ni kwamba ikiwa sisi tumebakisha takriban Ijumaa moja, leo kama sikosei ni mwezi 20 wa Shaaban. Ikiwa sisi tumebakisha Ijumaa moja tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni jinsi gani mimi na wewe tumejiandaa na tumepanga nini katika kutekeleza fardhu kifaya? Tumepanga nini? Taraweha, ndugu zangu, ni fardhu kifaya, hata ikaswaliwa na watu wawili, hata ikaswaliwa na mtu mmoja, hakuna mwenye dhambi atakayepata. Je, tumejiandaa vipi katika kuiswali hiyo tarawehe ambayo ni fardhu kifaya, au twajiandaa na faradhi peke yake? Yaani twakaa tukisema sahihi na kosa kosa swala mbili tatu, hakuna neno, ngoja Ramadhani ingie, sosi hata moja. Kwa hiyo maandalizi hapo ni katika swala tano pekee. Hii sikosi hata swala moja, akusujia swala ngapi mtu? Swala tano. Ramadhani ikiingia mimi msikitini zote, huyo ajiandaa na faradhi tu,
ajiandaa kuja kuswalia dhuhuri aende, ajiaswalia alasiri aende, ajiaswali magharibi atoke, ajiaswali isha na alfajiri ende zake. Zile furudhul kifaya kama swala ya tarawehe umejiandaa nayo vipi? Au utasema tarawehe ni ya maimamu wa misikiti, tarawehe ni ya wanafunzi wa madrasa wataujaza msikiti wao, tarawehe ni ya wale wazee wa ule msikiti wa swalihina, mimi kama barobaro najiandaa na kutafuta baisikili Ramadhani nianze kupeleka baisikili ya kufanya mazoezi, naenda bridging kirudi, naenda bridging kirudi. Hayo ndio maandalizi ambayo twajiandaa nayo. Tarawehe ina wenyewe, mimi kama kijana naanza kulitafuta kera mlango liko wapi, ili usiku watu wakiwa wako msikitini wasali tarawehe, mimi huko niko kwenye kera mnashinda na mcheza kera. Au utasema hapana, tarawehe ina wenyewe, mimi sasa natafuta pesa za kwenda kununua karata, ili ikifika usiku watu wako kwenye tarawehe sitaswaliwa na kina fulani. Ile ni fardhu kifaya, tulisomeshwa chuoni, ile ni faradhi ya kutoshelezana, wakiswali wale sisi tosha. Kwa hiyo mimi najiandaa na karata kwa wingi, ili wakiwa msikitini wanaswali tarawehe, mimi huku niko kwenye wahidi wa sitini, mimi huku niko kwenye karata nacheza karata mtaani, mimi huku niko kwenye pool game nacheza pool, mimi huku niko kwenye nini. Umejiandaa na kitu gani katika furudhul kifaya? Leo ndugu zangu, tukitembea mjini tutafika kule tukaone Waislamu kama sisi, kwa sababu ya ugumu wa maisha wako kule wamenyoosha mikono wanaomba, kwa sababu ya kutoweza kwao kufanya kazi, ima kwa ulemavu, kwa kutoona, kwa hali yoyote ile, imewabidi wende wakapige magoti watuombe sisi. Umejiandaa vipi katika kuwaokoa watu kama hao? Au utasema hii ni kazi ya matajiri wenye uwezo, wao ndio ambao watakwenda wakifanya wao, sisi tosha, si lazima. Hizi furudhul kifaya ndugu zangu tuziangalia vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atufundisha kwamba katika hizi furudhul kifaya ni lazima kuwe na kitu kinachoitwa attakafulul mujtama'i, kuna kitu chaitwa kudhaminiana, kushikana kwa kitu kimoja katika jambo ambalo halina mwenyewe, na furudhul kifaya hazina mwenyewe, kila mtu yamhusu jambo lile kulifanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika hadithi ya sayyiduna Abi Sa'id al-Khudri, mtume siku moja Abu Sa'id asema, bainama nahnu fi safarin ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, tuko safarini siku moja na mtume, tuko ndani ya safari, fajaa rajulun ala rahilatillah, akaja mtu katika kipando chake, katika farasi, ngamia, punda wake, mwenyewe yuko katika kipando chake ule mtu. Alipokuja hadithi yasema, fajaa la yasrifu basarahu yamina wa shimala, akawa yuangalia kulia na kushoto kama vile mtu mwenye haja, yuangalia nani hapa ambaye ataweza kuniponya aniokoe katika hii shida yangu. Yule bwana katika kuangalia angalia, mtume sallallahu alaihi wasallam akamgundua huyu mtu ana haja, huyu mtu ataka kusaidiwa, na kumsaidia huyu si jambo la kina fulani, ni jambo letu sote hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akaanza kuambia masahaba, mankana ma'ahu fadlun min fadlu dhahrin falyu'd bihi ala man la dhahra lahu, mwenye mnyama aliozidi, una farasi lakini wawili, wewe watumia mmoja, una punda lakini mawili, wewe watumia mmoja. Mtume asema falyu'd bihi ala man la dhahra lahu, msaidie mwenzako ambaye hana. Wewe ukiwa na kimoja ni haba, wewe una kanzu ngapi? Mimi nina kanzu 19. Kanzu 19? Washinda kutoa kanzu moja umwangalie Muislamu ambaye hana kabisa, umwambie tukua hii. Wewe una kofia ngapi? Mimi nina kofia 40. Washinda kutoa kofia mbili umwambie mtu chukua hizi. Nyumbani kwangu mimi nina mifuko ya unga na magunia ya michele 7. Washinda kutoa nusu gunia umsaidie ambaye hana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba haya ndiyo mambo yanayoitwa attakafulul mujtamai,
usikae ukasema yuko fulani ataleta. Usikae ukasema hili si jukumu langu. Mimi mwenyewe ni hichi hichi, soki hiki kisha tatoa wapi nyingine? Mna vilebe 10 vatende nyumbani. Mna sijui nini nimeweka nyumbani. Wamwekea nani wakati kuna ndugu zako wanaohitaji hawajapata? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwahesabia masahaba. Mwisho Abu Sa'id asema fa dhakara min aslafil mali ma dhakar. Mtume akataja mali alizotaja, yani mwenye nguo, mwenye viatu, mwenye nini, kila mtu mtume akataja, msaidieni huyu, mpeni huyu, ambe hapo. Kisha mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada kuamrisha Abu Sa'id asema hatta ra'aina an la haqqa li ahad minna fi fadli, paka tutaambiana jamaa kuanzia leo inaonekana hakuna mtu kuzidisha kitu. Ukiona kanzu moja ya tosha, ya pili mpe ambaye hana. Ukiona kofia mbili za tosha, moja ya tosha, ya pili mpe ambaye hana. Asema kulingana na maneno ya Mtume, tukaelewa kwamba kumbe jamani tutakaniwa tulivyo navyo tuvitoe kuwasaidia ambao hawana. Katika hadithi imethubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasifu al-ash'ariyun, akasema katika hadithi innal ash'ariyina idha armalu fil ghazwi au qalla ta'amu 'iyalihim bil madina jama'u ma kana 'indahum fi thawbin wahid. Tumeyasema wale al ash'ariyun ni grupu ya watu, hawa wanapopatwa na njaa familia zao hazina kitu, Mtume asema wote kila mmoja hutoa alicho nacho nyumbani, wakamwaga katika nguo moja, ikatandikwa nguo kubwa, kila mtu haya mwenye unga akaleta, haya mwenye chele akaleta, mwenye nguo tano wakaleta, vikakusanywa pale. Mtume asema thumma qtasamuhu fi ina'in wahidin bisawiya, wakaanza kugawanyana sawa sawa, haa wewe chukua hii mifuko mitatu, wewe chukua hii, wakagawanyana sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo hichi kizuri, kwa kitendo hichi cha kutia moyo na kufurahisha, Mtume asema fahum minni wa ana minhum, ash'ariyuna ni miongoni mwangu mimi na mimi ni miongoni mwa wao, yani kama kusema wao ni watu wangu na mimi ni mtu wao, kwa kile kitendo kizuri ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekipenda kutoka kwao. Ndugu zangu, ni kama tulivyotangulia kusema al-furudhul kifadhiya, tumejiandaa kuzitekeleza namna gani katika Ramadhani? Katika mambo ambayo ulama wamesema ni furudhu kifaia, yafaa angaliwe ni qadaa hawaiji nnas. Angalia mwenye shida ana shida gani, nenda pale msaidie katika kutatua shida yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma aama nabii man bata shab'ana wajaruhu ila jambihi ja'i'un wa huwa ya'lam. Hana imani ya kuniamini mimi, mtu ambaye usiku yualala akikoroma ameshiba, na ilhali jirani yake yualala njaa, na yeye yajua kwamba jirani yangu yualala njaa, lakini amezuia tu, amezuia tu, hapati kitu, nitakula mimi tu nishibe, nilale nikishibe. Mtume asema mtu huyu mimi hajaniamini kabisa. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mtu anayependekeza zaidi kwa Mungu ni mwenye kunufaisha watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, Mtume asema na amali zinazopendekeza kwa Mungu sururun tudkhiluhu ala muslim, ni wakati unapomfurahisha ndugu yako Muislamu, au takshifu anhu kurbatan, au ukamwondolea makero, au takdhi anhu daina, au ukamlipia deni, au tatrudu anhu jua, au ukamfukuzia njaa, yani ukamsaidia na chakula. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama katika hadithi hii alizungumza maneno makubwa, akabainisha kwamba kuketi itikafu msikitini si bora kama kutoka kwenda kumtafuta mwenye haja umsaidie. Mtume asema wala an amshia ma'a akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra, mimi kutoka na ndugu yangu Muislamu namsaidia kukidhi haja zake,
wallahi jambo hilo lapendekeza zaidi kwangu kuliko ndenka msikitini na tasbihi mwezi mzima stoki. Nika msikitini na tasbihi kila wakati namtaja Mungu nashika Qur'an, ni afadhali nitoke nikamsaidie mtu kukidhi haja kuliko nikaitikafu msikitini mwezi mzima. Mtume asema na yoyote atakaye msaidia ndugu yake haja hata yatahayya lahu mpaka zimkalie vizuri, thabbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam, Mwenyezi Mungu ataithubutisha nyayo yake katika sirat siku ambao nyayo za watu wengi zitateleza waanguke katika moto. Huyu ataokoka kwa sababu ya kukidhi haja za watu. Hakuketi na kusema wende nisaoni na watu wengi wenye shida, lakini na matajiri wako nilichopata changu tu. Hakuketi na kusema hivyo, alitoka kubisha hodi, jirani yangu nikusaidie nini, jirani yangu chukua hii mifuko miwili ya unga, akamtia moyo jirani yake. Mtume asema huyu siku ya kiyama nyoyo yake itakuwa imethibitishwa na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, katika huku kukidhi haja za watu ni lazima tuangalie, angalia usikidhi haja ambayo ishakidhiwa. Hakuna kitu kizuri kama kumpa mtu msaada anaouhitajia, sio unaoutaka wewe. Nimejisikia kumpelekea unga na mpelekea, nimejisikia kumpelekea nini na mpelekea. Angalia huyu ahitajia nini, mpelekee kile anachokihitaji. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotaka. Wewe angalia watu wa Madina walipokuwa na kiu, hakuna maji, kulikuwa na kisima cha Myahudi. Mtume akauliza nani man yashtari bi'ra huma, nani atakaye kwenda kukinunua kile kisima cha huma. Si kwamba hakukuwa na haja zingine, si kwamba watu wametosheka paka Mtume aulize kununua visima. Alikuwa Mtume aweza kuulizia mambo mengine, nani atakaye kwenda kujengea watu nyumba, nani atakaye kwenda kununulia watu nguo. Lakini kwa sasa watu wataka maji. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu akaenda akakinunua kisima, akaja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ishtaraituhu bikadha wa kadha, kile kisima mmekinunua mimi kwa pesa kadha. Mtume akamwambia Sayyidina Uthman, kitoe fi sabilillah, Waislamu watumie maji bure. Akakitoa fi sabilillah. Kaangalie katika mateka walioshikwa vita vya Badri, baada ya kushauriana tuwafanye nini, kisha mwisho ilipoangukia fidia waligawanywa. Wakaangaliwa wale ambao wajua kusoma na kuandika, wakaambiwa nyinyi kuwa huru kwenu ni mchukue vijana kumi, kila mmoja vijana kumi wa Madina muwafundishe kusoma na kuandika. Vijana wa Madina kumi, mmoja kila mmoja ikiwa jua kusoma na kuandika, wewe uko huru na zaka, kwa sababu wakati ule haja watu wajue kusoma na kuandika. Lakini ikiwa tutakuwa tukipeleka huo msaada na kukidhi haja za watu bila ya kuangalia, sisi tukawa kila tunachokijua ni kupeleka iftari tu, maana leo tutapeleka iftari hapa, iftari tumepeleka sufuria nne, sufuria nne zimetugharimu pesa ngapi? Zimetugharimu shilingi 100,000. Hiyo 100,000 ungelipeleka kuna haja pale muhimu kuliko kuwapelekea chakula wale watu, ndio ulikuwa unakuwauliza kwanza, hapa kuna kitu gani cha dharura tukifanye? Hapa kuna wanafunzi kwa mfano, hawa wanafunzi mimi nataka wote niwanunulie makanzu, walikwambia hawana makanzu. Angalia kitu cha dharura, hawa watoto wataka kusoma kwa mfano, hawa watoto wahitaji vitabu, kila mmoja ujue ana vitabu gani ambavyo hana, ana nini ambacho hana. Mimi ninakuwakusanyia vitabu watoto wapate elimu, ingekuwa bora zaidi kuliko kuwaletea sufuria ya chakula. Sisemi haya kwamba mtu asijitolee kuleta, hapana, napiga mfano kwamba msaada hupelekwa ule ambao watu wana haja nao zaidi, sio ule ambao wewe umeonelea upeleke. Ndugu zangu Waislamu, hatuyazungumza haya katika hutuba hii ya leo ila ni kwa sababu siku zote maandalizi hufanywa mapema. Siku zote tunaambiana utahara wa Ijumaa unaanza Alhamisi. Usiketi paka ile Ijumaa ndo unataka kujitahirisha, utakwenda msikitini kuchelewa. Lakini ukianza Alhamisi mapema, Ijumaa utakuwa uko khalas msikitini mapema, mwenyewe utaingia uanze kumsabihi Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'an. Na Ramadhani mpaka sasa imebakisha siku za kuhisabu, kama ambavyo twaketi na kufikiria kujiandaa na ibada,
Ramadhani nitaswali kiasi gani, Ramadhani nataka nisome Qur'ani, Ramadhani nitaka nifanye hivi. Basi kadhalika iwe katika akili zetu hizi furudhul kifaya. Ramadhani twajiandaa vipi kuzifanya? Ramadhani twajiandaa vipi kusaidia mayatima? Ramadhani twajiandaa vipi kulisha wenye haja? Ramadhani twajiandaa vipi kupeleka misaada mbalimbali sehemu zinazohitajika misaada, ili zile furudhul kifaya tusiwe tumeziacha kwamba hazituhusu, bali tuwe tumejiingiza ndani yake na tumezitekeleza, ndio zile thawabu zetu ziwe adhaafa mudhaafa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hatu tunazungumza, kwa hakika ni tawfiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu akujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.